Hello, mabibi na mabwana, karibuni tena katika channel yangu hii ya Official Teacher Allen. Ni mwalimu wenu tena Teacher Allen, nipo hapa kwa ajili ya kuwafundisha mambo mbalimbali yanayohusu lugha ya Kiingereza. Nawapa pole kidogo, muda mrefu sija posti kipindi cha aina yoyote kwa sababu nilikuwa bize kidogo na shughuli nyingi mbalimbali, kusafiri hapa na pale kwa mambo ya kikazi. Kwa hiyo nikawa sina muda mzuri sana wa kufanya vipindi na kuwatumia. Kwa hiyo nawapa pole na karibuni. Sasa leo naenda kuwafundisha somo lingine la muhimu sana. Somo hili linaitwa cause and effect. Cause and effect, sababu na madhara. Sababu na madhara. Najua watu wengi sana ambao mnatumia lugha ya Kiingereza, wengi wanajua neno la kutumia kuelezea sababu, wengi wanafahamu sana ni because, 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 au as. Sasa yapo maneno mengi sana ambayo unaweza kuyatumia kuelezea sababu na madhara. So when we talk about this topic, we talk about a cause resulting to a certain effect, sababu fulani ambayo imesababisha madhara fulani kutokea. Na tuangalie sasa haya maneno ambayo yanatumika kwa ajili ya kuelezea sababu. La kwanza ni because. Nadhani because watu wengi wanalifahamu, ni kwa sababu. Tuangalie mfano. Kwa mfano, the police arrested him because he broke into a bank. The police arrested him because he broke into a bank. Polisi walimkamata kwa sababu alivunja bank. Polisi walimkamata kwa sababu alivunja benki. Tuangalie neno lingine ambalo mara nyingi huwa watu wanalitumia katika kuelezea sababu. Neno hili linaitwa since. Follow me, linaitwa since. Now, tuangalie mfano wake. Anasema, the police arrested him since he broke into a bank. The police arrested him because, or since he broke into a bank. Polisi walimkamata kwa sababu alivunja bank. Angalia pale sehemu ambapo nilitumia because, ndio hapo hapo nimetumia neno since na hakuna lililoharibika. Kwa hiyo the police arrested him since he broke into a bank. Neno lingine ambalo unaweza kulitumia kuelezea sababu ni as, as. As. Tuangalie mfano wake. Kwa mfano, he can't read a letter because she's illiterate. She can't read a letter as she is illiterate. Follow me. She can't read a letter as she's illiterate. Hawezi kusoma barua kwa sababu hana uwezo wa kusoma na kuandika. Illiteracy ni hali ya mtu kuwa kutokuwa na uwezo wa kusoma na kuandika. Na mtu akiwa katika matatizo haya kutokuweza kusoma na kuandika anaitwa ni illiterate. Sasa kwa vile mtu ni illiterate, ndio maana hawezi huyu. Illiteracy ile hali sasa ya kutokuweza kusoma na kuandika, na illiterate ni mtu sasa. So the example says, she can't read a letter as she is illiterate. Tuangalie mfano mwingine, neno kwa mfano for. For pia unaweza kuitumia katika cause and effect. For pia ni kwa sababu. Ile leo for ya kwa inaweza kutumika kwa maana ya kwa sababu au kwa vile. Na tuangalie mfano wake. Kwa mfano, he can't run fast for he's too fat. He can't run fast for he's too fat. Follow me. He can't run fast for he's too fat. Hawezi kukimbia kwa nguvu, kwa spidi, kwa haraka, kwa sababu ni mnene sana. Hawezi kukimbia kwa nguvu au kwa haraka sana kwa vile au kwa sababu ni mnene sana. Okay, tuangalie neno lingine ambalo pagina watu wengi sana hawalitumii katika kuelezea sababu, linaitwa owing to. Na owing to ni kutokana na au kwa sababu ya. Na ningekushauri unapotumia owing to, uitumie mwanzo wa sentensi, inakaa vizuri sana. Ukaitumia mwanzo wa sentensi, inakaa vizuri sana kuliko kuweka katikati kama ilivyokuwa because, kama ilivyokuwa since, na as, na for. Ukiweka mwanzo inapendeza. Kwa mfano tuangalie, anasema, owing to his intelligence, he managed to solve the problem.
Owing to his intelligence, he managed to solve the problem. Kutokana na ufahamu wake mkubwa au kwa sababu ya ufahamu wake mkubwa, ameweza kutatua tatizo. Kutokana na ufahamu wake mkubwa au kwa sababu ya ufahamu wake mkubwa, ameweza kutatua tatizo. Owing to his intelligence, he managed to solve the problem. Kwa sababu ya ufahamu wake mkubwa, ameweza kutatua tatizo. Tuangalie neno lingine ambalo unaweza kulitumia katika cause and effect. Neno hili linaitwa due to. Due to. Nayo ni kwa sababu ya au kwa sababu ya, ndio inakaa vizuri zaidi kwa Kiswahili chetu. Kwa sababu ya au kwa vile, lakini kwa vile itakaa ndivyo sivyo. Sababu ya ndio inakaa vizuri. Na tuangalie mfano wake, unasema kwamba due to the bad weather they didn't go for a picnic. Due to the bad weather they didn't go for a picnic. Kwa sababu ya hali ya mbaya hawakuweza kwenda kwenye picnic. Picnic ni katafrija kadogo ambako watu wanatoka nyumbani wanakwenda pahali labda beach au msituni, huko wanafanya sherehe yao, ile party ndogo tu na karedio kao kwa mfano, basi ile inaitwa picnic. So due to the bad weather they didn't go for a picnic. Kwa sababu ya hali ya hewa mbaya hawakuweza kwenda kwenye kitafrija kidogo. Tuangalie style nyingine ambayo unaweza kutumia topic kusema kwa sababu ya. Tuangalie style nyingine. Style zipo nyingi. Achilia mbali hizi terms ambazo zinatumika exactly kwenda kuelezea sababu na madhara, unaweza kutumia pia kwa style kama ifuatayo. Kwa mfano, the cause of dash is dash. The cause of dash is dash, or dash is caused by dash, or dash is due to dash. Hizo dash manake ni hizo hoja ambazo tutakuwa tunaziongelea. Kwa mfano, dash is caused by dash, or dash is due to dash, or thanks to dash. Kwa hivyo kusema the cause of dash is dash, au kusema dash is caused by dash, au kusema dash is due to dash, or thanks to dash. For example, tuangalie mfano. Anasema the cause of global warming is pollution. The cause of global warming is pollution. Sababu ya kuongezeka kwa jua, amini kuongezeka kwa joto duniani, ni msongamano. Narudia kitafsiri, sababu ya kuongezeka kwa joto duniani ni msongamano. Anasema the cause of global warming is pollution. Ingine ndio ukasema kupitia ile caused by, ukasema global warming is caused by pollution. Global warming is caused by pollution. Aha, kuongezeka kwa joto kumesababishwa na msongamano. Au kasema global warming is due to pollution. Global warming is due to pollution. Pia ni yale yale kwamba kuongezeka kwa joto duniani kumesababishwa na msongamano. Msongamano wa nini? Vitu mbalimbali, labda watu, magari na vitu vingine. Tuangalie mfano wa thanks to. Unaweza kusema kwa mfano, thanks to his hard work he managed to pass the exam. Thanks to his hard work he managed to pass the exam. Asante kwa juhudi zake ameweza kufaulu mtihani. Asante kwa juhudi zake ameweza kufaulu mtihani. Is it kufaulu? Kufaulu, kufaulu, si ndio? Okay. Okay, tuendelee. Kuna tofauti gani kati ya due to na owing to na caused by? Is there any difference between caused by and due to? Or owing to? Says, owing to and due to are interchangeably used by native speakers as a same meaning. Owing to and due to are interchangeably used by native speakers as the same meaning. Maana yake, i owing to na due to, kwa watu ambao wazawa, wao hawaoni tofauti kati ya owing to na due to. And ndio maana kusema are used interchangeably by native speakers. Anapoweka due to, anaweza kaka owing to. Lakini grammarians, watu wa ufundi wa lugha, wanasema kwamba mahali ambapo natumia due to
Mahali ambapo unatumia due to, basi pia unaweza kutumia caused by. Kwa mfano, the global warming is caused by pollution, au ukasema the global warming is due to pollution. The same unaweza ukatumia tena caused by na due to kwenye sentence kama ifuatavyo: the cancellation of the flight was due to high winds. The cancellation of the flight was due to high winds. Kughairishwa kwa ndege kulisababishwa na upepo mkali. Au ukasema the cancellation of the flight was caused by high winds. The cancellation of the flight was caused by the high winds. Ni yale yale kwamba kughairishwa kwa ndege kulisababishwa na upepo mkali. Tuangalie owing to. Glamarian says, sehemu ambapo unaweza kutumia owing to, unaweza kutumia because of. Sehemu ambapo unaweza kutumia owing to, unaweza kutumia pia because of. For example, let's check out. Asma, the flight was cancelled owing to high winds. The flight was cancelled owing to high winds. Or you may say, in the same sentence, the flight was cancelled because of the high winds. The flight was cancelled because of the high winds. Kwa unapotumia due to, hapa panaweza pakakaa caused by. Unapotumia owing to, hapa panaweza pakakaa because of. Pia kuna angalizo kuhusu thanks to. Sometimes unaweza kutumia thanks to kama kwa sababu, kwa mfano, angalia katika mfano ufuatao. Watu wengi wanatumia thanks to katika positive situation. Kwamba, asante kwa hili mkatokea hili, asante kwa hili katokea hili. Lakini kuna watu wengine, ironically, wanatumia kwa negative situation, tutaangalia uko mbele. For example, in positive situations, thanks to his intelligence, he managed to solve the math problem. Thanks for his intelligence, he managed to solve the math problem. Asante kwa uelewa wake mkubwa, ameweza kutatua swali la hesabu. Asante kwa uelewa wake mkubwa, ameweza kutatua swali la hesabu. Sasa pia thanks to, unaweza kuitumia ironically kwa ajili ya negative au lawama. Kwa mfano, kwa swali lifuatalo, mtu anakuuliza kwa mfano, did she lose the election? Did she lose the election? Amekosa uchaguzi? Au ameshindwa uchaguzi? Did she lose the election? Huyu mjibuji anasema hivi, anamjibu huyu aliuliza swali, anasema, yeah, thanks to you and to all the others who didn't bother to vote. Thanks to you and to all the others who didn't bother to vote. Asante kwako na wengine wote ambao hawakujisumbua kupiga kura. Asante kwako na wengine wote ambao hawakujisumbua kupiga kura. Sasa hapa ni ironically ameitumia thanks to katika negative way. Ni kama analaumu kwamba nyie mngefika huyo mtu angepita uchaguzi. Kwa vile hamkufika basi amekosa uchaguzi. And that's the meaning of yeah, thanks to you and to all the others who didn't bother to vote. Okay. Mfano mwingine wa kutumia thanks to kama kulaumu ni kwa mfano nasema thanks to your noising my baby is awake. Thanks for your noising my baby is awake. Au niseme the baby is awake thanks for your shouting. The baby is awake thanks for your shouting. Mwanangu kaamka, asante kwa kelele zako. Pale hakushukuru, isipokuwa anakulaumu kwa sababu umepiga kelele, mwanawe ameamka. Tuangalie sheria nyingine ya muhimu pia katika ile somo, ni kwamba kuna mgawanyiko kidogo. Ukitumia due to, ukitumia because of, ukitumia owing to, ukitumia thanks to, inalofuata iwe ni jina. Ukitumia due to, ukitumia because of, ukatumia owing to, ukatumia thanks to, ambazo zote maana yake ni kwa sababu, kwa vile inachofuata lifuate jina. Na ukitumia because, since, as, for, inalofuata iwe mtendaji na tendo. Ukitumia because, since, as na for, inabidi ifuate subject
and then a verb. Kwa hiyo ifuate mtu anayetenda tukio na tendo. Kwa mfano, due to his laziness, he didn't pass the exam. Due to his laziness, he didn't pass the exam. Kwa sababu ya uvivu wake. Uvivu wake, hapa simuongelee mtu, naongelea ule uvivu. Iyo ni jina. Kwa sababu ya uvivu wake, hakufaulu mtihani. Kwa sababu ya uvivu wake, hakufaulu mtihani. Mfano wa pili, anasema, thanks to her beauty, she attracted the attention of all the guests. Thanks for her beauty, she attracted the attention of all the guests. Asante kwa uzuri wake, aliweza kuvuta. Attention in Swahili, utayari, kuvuta ufahamu, kuvuta vitu mbalimbali kwamba hey jamani kuna mtu kaingia. So thanks for her beauty, she attracted the attention of all the guests. Asante kwa uzuri wake, aliweza kuvuta attention au tayari wa wageni wote. Tuangalie mfano mwingine wa is because na nini na since na as, anasema because they are in love they forgive each other's mistakes. Because they in love they forgive each other's mistakes. Kwa vile wapo katika upendo, upendo ni jina, wanasameheana wao kwa wao. Nimesema because they're in love, they ni subject, in love, love ni upendo, they forgive each other's mistakes. Because they are in love, they forgive each other's mistakes. Ambapo naweza kusema since they love, they forgive each other's mistakes. Au nikasema as they love, they forgive each other's mistakes. Au nikasema for they love, they forgive each other's mistakes. Haya yote imetoka kwanza because, since, as for, imefuata subject, imefuata verb. So this is how we do it. Hii ndio cause and effect. Ni somo la muhimu sana katika maisha ya kila siku ya Kiingereza, kwa sababu haiwezekani wewe kila wakati tunatumia because. Hapana, inabidi wakati mwingine ubadilishe style na mtu anakuona umeshiba sana Kiingereza. Asanteni sana kwa kunisikiliza na asanteni sana kwa kusoma somo hili. Msisahau tena kama kawaida yangu na kukumbusha kuingia katika channel hii ya Official Teacher Allen, subscribe, binya alama kingele, alafu kila nikituma somo utaletwa taarifa. Unifuate kwenye Instagram yangu teacher_Allen, teacher kamsarika chini Allen. Nifuate katika TikTok yangu ni teacher.allen6, teacher.allen6. Nifuate Facebook teacher Allen, nifuate X ambayo zamani ilikuwa Twitter teacher Allen. Na ukitaka tuwasiliane, basi nitafute katika 0712 42 15 83. Kwa watu ambao wapo nje ya nchi, unaweza ukatumia kwa kuanzia country code ya Tanzania ni jumlisha 255 712 42 15 83. Na hapo pia unanipata mpaka kwenye WhatsApp. Na wale ambao mpo Dar es Salaam, karibuni ofisini. Ofisi zetu zipo Magomeni Kagera Conway Hotel, gorofa ya pili. Magomeni Kagera Conway Hotel, gorofa pili. Na nisema ambapo mtu yoyote wa aina yoyote anaweza kaja, sababu ofisi ipo na standard za kutosha. Karibuni sana.